Ni kweli mama, kwa mtu mwingine, anaweza akaona ni jambo gumu sana, lakini kwangu, sio jambo gumu kwa sababu, mimi ni mtu niliyejaa imani. Na kati ya watu ambao sio Waislamu ni mimi mama, lakini napenda sana mila za Kiislamu, na Waislamu wanatimiza mila za mababu zetu. Kiufupi ni kwamba, babu yangu mimi alikuwa na wanawake 6, baba yangu alikuwa na wanawake 3. Kwa hiyo kuhusu kuoa mume wangu mke wa pili wala halinisumbui, kwa sababu nishazoea. Halinisumbui kabisa, na ndio maana mama nimekuja hapa kujua mambo ya ndoa yanaendaje, amefikia wapi. Natamani sana afunge ndoa na mume wangu. Na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumwambia mume wangu amuoe Jessica. Mimi ndio nilomchagulia. Kwa mamangu, ondoa hofu. Ondoa hofu kabisa mama. Na hili mama, usiwatangazie watu. Naomba libaki baina yangu, mimi na wewe na Jessica basi. Usiwatangazie watu kabisa mamangu. Mwanangu, yani tangu dunia imeanza, we ni mtu wa kwanza na kuona unaonga kitu hiki. Mimi mwenye na uzee wangu, siwezi kuunga ukewenza. Mwanamke yoyote yule, mimi sijai kuona. Eti yani yuko peke yake, aunge kabisa, afly, mume wake kuoa mwanamke wa pili. Bora hata angekuwa wa 3, yani wawili mmeshazoea. Hiyo inakuwa haiumizi. Hakika wewe, kati ya wanawake wema duniani, wewe ni wa kwanza. Una moyo mzuri sana. Moyo wako ni safi. Yani hadi unamtafutia kabisa mume wako, oh mume wangu, mwe fulani, jamani. Una moyo mzuri uliopitiliza binti yangu. Hakika wewe ni mwema. Lakini pia binti yangu, kashapenda, hata ufanye nini, hawezi kumwacha yule mwanaume. Hakika amepata bahati. Hapana mama, kawaida tu. Unajua sisi wengine, mioyo mizuri, roho nzuri, ni vitu vya kuzaliwa navyo kabisa, na ni asili yetu. Kwa hiyo mama, siwezi kumuonea wivu mwanamke mwenzangu eti kapata maendeleo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Halafu mama, nampenda sana Jessica, na ndio maana nikampoint, nikamwambia mume wangu amuoe Jessica, asimuoe mwanamke mwingine tofauti na Jessica, kwa sababu Jessica nampenda sana na ni rafiki yangu. Kwa hiyo mamangu, ondoa hofu. Yani hicho ni kitu cha kawaida sana kwangu. Mama, kwa kweli nimejikuta niko kwenye wakati mgumu sana. Babangu ananihitaji niende shule. Na hali nilionayo kama unavyoifahamu mama. Yani hata sijui nifanye nini. Mimba yenyewe bado changa. Lakini nachojiuliza mama, baba akifahamu itakuwaje? Babangu atanichukuliaje mimi? Mama, na mimi kweli natamani ende chuo. Natamani sana nitimize ndoto zangu. Halafu mimi mama na uwezo sana darasani. Sema tu nilifanya vitu vya kipuuzi, ndio maana nikafeli. Lakini masi yangu mama mwenye unaijua. Na imani nikirudi nitafaulu vizuri sana. Lakini mama, kwa hili nitafanya nini? Huu mzigo uliokuwa tumboni mwangu, huyu mtoto, na siwezi kusema eti nimpe mtu, haiwezekani. Lakini neni wa muhimu pia, nifanye nini mama? Unajua mwanangu, tatizo wewe, unataka kujifanya mjanja sana kupita kiasi. Mimi nimekuonyesha njia sahihi, njia nzuri, lakini wewe hata ueleweki. Mwanangu, unaona wasanii wote wakubwa, watu maarufu, hawa na mitindo, hakuna aliyesoma hata mmoja. Hakuna, lakini ona wewe. Umefika hadi chuo kikuu. Una elimu yako mwanangu ya kutosha. Ukiwa mwanamtindo, utakuwa ni unique, utakuwa ni wa kipekee. Kwanza utakuwa ni msomi, utakuwa ni mrembo, unavutia, na ulivyo mzuri mwanangu utatisha. Sasa wewe unataka sijui urudi shule. Mwanangu, pesa huwa zinakuja tu. Na ukishakuwa hivyo mwanangu, wewe mwenyewe utashangaa mafanikio kwa uharaka. Sisi unataka nini kingine? Unataka nini kingine mwanangu? Mwanangu, tulia nje nikuonyeshe kitu.
Tulia tu mwanangu. Nataka nikufanyie kitu ambacho wewe mwenyewe utashangaa. Utashangaa sana mwanangu. Nataka nikufanyie surprise ambayo mwanangu hujawahi kuiona. Wewe tulia tu. Tulia niwaze vizuri. Unajua mwanangu, sema tu wewe ulikuwa umeshajifanya ni bubu, lakini ungekuwa unanishirikisha kila kitu mwanangu unachokifanya, leo tusingekuwa tumekaa hapa tunaongelea mambo ya mimba. Lakini wewe ukajifanya ni bubu, unaongea tu na babako. Haya babako yako wapi? Kosa moja tu ulilifanya, akaacha na kukusemesha. Lakini kwa kuwa umerudi kundini, usijali mwanangu, mambo yatanyoka. Niachie mimi hiyo kazi. Ni kazi ndogo sana mwanangu. Kaka. Kaka kweli nakili nimegafilika. Kaka kweli nilikosea. Nilikosea sana mimi kaka. Lakini kaka naweza nikatoa sababu ya mimi kukosea. Kaka mimi nilifanya makusudi kabisa kumuingiza mama kwenye mtego huu. Cha kwanza nilijua mamangu hawezi kufanikisha kupata wateja. Lakini pia nilijua mamangu hawezi kuthubutu kuiuza hii nyumba. Maana nilikuwa najua kwamba nyumba tayari iko chini ya ulinzi chini ya mikono yako. Lakini nilifanya hivi nikijua kabisa kwamba mama hata kama nitampa wazo hili lazima atawatafuta nyie. Lazima atamtafuta Nshumile kumomba ushauri juu ya hili. Basi akiomba ushauri itakuwa nafasi ya nyie kuja kuniona. Hivi unajua kaka, wewe na Nshumile mmenitelekeza sana tangu nimewekwa ndani. Nikaona kwamba hii iwe fursa ya nyie kuja kuniona ndani na mimi niseme kero zangu kwamba nimechoka kwa humu ndani nahitaji msaada. Hata kama unahitaji msaada, unahitaji msaada wa nini wakati wewe ndio umetengeneza yote haya? Chanzo cha wewe kuja humu kwanza ni ujinga na uzembe wako. Ulithubutu uje kumpiga yule mhasibu? Yule kijana mdogo alikukosea nini sasa? Kwa nini usinge kutupiga sisi au kumpiga Nshumile ambaye alikagua hiyo hesabu na akabaini kwamba kuna upotevu wa milioni 18? Kweli kabisa. Kweli kabisa ni ujinga wangu. Ni ujinga wangu na uzembe fulani tu niloufanya. Lakini pia yule kijana yule mhasibu alinijibu kauli chafu sana. Nikaona hapana, nikashindwa kujizuia, nikaa nimempapasa papasa vibao viwili vitatu. Ila kaka, kaka Kazora, inabidi uelewe kabisa kwamba Islam ndugu yake Muislam. Mimi ni ndugu yako katika imani kaka. Lakini pia hata Sofia alituunganisha. Hata kama utaiona imani haina nguvu, basi kwa upendo unaompa Sofia, fikiria kwamba Sofia pia kuna mtu mwingine alimpenda ambaye ni mimi, na namuombea mazuri sana. Kwa hiyo kwa mazuri hayo, kwa mazuri hayo kaka, naomba basi uweze kunitoa humu ndani. Maskari wananinyanyasa sana, sili vizuri, hali yangu kama unavyoiona kaka, kila mara malaria zinanisumbua. Baada ya kuwa umefanya uhalifu, huko kwenye shida, huko matatani, ndio umejua kwamba Muislamu ndugu yake Muislamu. Lakini wakati unaiba hizo fedha, ulikuwa na imani ya kwamba Muislamu adui yake ni Muislamu. Kwa sababu kama wewe ni Muislamu unathubutu kuniibia mimi, tambua kwamba wewe ni adui wa Muislamu wenzako. Yote haya hukuyaona. Ulichokiona ni ule udugu ambao umekuja baada ya wewe kupata matatizo kama haya. Yaani hakika nyie sio watu wazuri sana. Japo mnalia na kuwa wanyonge kupita kiasi, ila sio watu wa kuamini. Nimejifunza mengi sana kutoka kwako. Sikutegemea Juma kama ungefanya haya. Lakini mama, mama, mimi nilikuwa na wazo moja. Nilikuwa nawaza kwamba mama, kwa nini tusifanye mpango nikaongea na Kazora akamtoa Juma nje? Hivi unajua Juma amebadilika sana, amesumbuka sana, amekuwa kama msukule wa Kisukuma. Pia ni makwa kweli, namuonea huruma sana. Kweli ni mtu mbaya, lakini ni mtu, ni binadamu, anahitaji msaada. Mama nakuomba ushushe hasira zako, tuweze kumsaidia. Najua Takazora amechukia sana kwa ajili yako, lakini nikimshawishi, nikimuomba, hatakubali tu kumwachia Juma. Nakuomba mama, mimi wazo langu ni hilo. Kama utaliona linafaa, niruhusu. Kama utaliona halifai, basi mama.
Mwanangu Nshumile, najua wewe unajifanya na huluma sana. Lakini elewa kwamba, unayoionea huluma ni simba. Simba akiwa kifungoni, anajifanya yeye ni mbuzi, anakula majani. Lakini simba huyo huyo, akishatoka akawa hulu, anakutafuta wewe binadamu ili aweze kukumeza. Hawa anatafuta wanyama, majani tena anakuwa hayahitaji. Sasa mwanangu, angalia sana hizo huruma zako, zisije zikakuponza. Juma sio kumuonea huruma. Mimi mwenyewe ni mtoto wangu yule, nimemzaa. Lakini kwa sasa, sitamani hata atoke jela. Natamani aongezee mwaka mzima, yani asitoke kabisa, yani sina hamnai kabisa Juma. Hapana kabisa. Sitaki atoke, kwanza ingekuwa ni sheria yangu, wangemtoa pale, wakampeleka gerezani. Yani mbona hapo ipo hulu? Yuko hulu sana hapo. Hebu fikiria, anaonana na kila mtu anayemtaka. Yani mimi nilikuwa natamani kwanza asiweze kuonana na mtu yoyote yule. Na apewe mateso makali ili aweze angalau kurudisha moyo wa kibinadamu. Hiyo unajua mwanangu yule jamani sio ana roho gani? Ana roho ngumu kama ya jiwe jamani. Ni kweli mama unachokisema. Na mimi najua Juma ni mtu mbaya sana. Juma nimeishi naye na mfahamu aitu zaidi. Lakini mama, ukirudi nyuma, unaanza kuangalia. Sawa ni mtu mbaya, lakini je kimbilio lake ni wapi? Bado kimbilio lake ni sisi wenyewe. Hata kama ungemzaa mtoto akawa ni jambazi, akawa ni mwizi, akawa ni mtu wa kufanya matukio mbalimbali, bado ni mwanao. Mama kama unavyojua, hakuna kitu kibaya kama kukata udugu wa nasaba. Yule ni ndugu yetu. Sasa tunafanyaje? Mimi sawa ni ndugu yangu, mtu aliyenilea, tumeishi kwa muda mrefu. Sio ndugu wa kuzaliwa, lakini nimeshamhesabu ni ndugu yangu kwa sababu nimeishi naye kwa kipindi kirefu. Tumefanya mengi na kanifanyia mengi zaidi. Nilikuwa naomba mama msamehe tu, atoke basi hata kama ni simba, sio mbaya. Hapana kabisa, hapana. Yaani kama alikuwa amebakiza wiki moja, basi waongeze hata mwezi mmoja. Kuhusu hilo, hapana.